فعلا. Nimepigiwa tu simu kama Safari Radio na kuna msemo kwa hii uwanja anasema kuna game inaendelea na kuna watu wote haina shida, lakini Safari Radio Limedia ni media kwa hii ni game official match. Exactly. I have everything behind me. No problem. Sawa. And sawa, Baba. I know that. Sawa. Sawa. Yeah.
Unarudi wapi mide? Esa. Nimeambiwa sasa usaini kwa. Ehe. That's what we supposed to do. Sasa nikiwa. Nikiwa. Sorry. Kama unataka report mimi nitakupa pesa sasa. Yes. Sawa. Nimekupata. Ndio. I hope umempata. So sasa next time sit down. Si kile kidogo. Sawa. Ebu.
Yeah.
Gracias.
Thank you.
Thank you.